Lakini Tusker kikosi chake kikiwa natumia mfumo 4-3-3 chini ya uangalizi wa Robert the Lion Matano Ojuang father pembeni ya kiweda. Nao wageni wa siku wa leo chini ya uangalizi wale kuwa mchezaji wa kitambo Bernard ni yule yule Robert Matano the Lion mwalimu kwa faida ya Tusker. Lakini huyu ni Bernard Mwalala aliyekuwa mchezaji na sasa ni baada kuyaga Kakamega Homeboys. Wilson Otieno naye anakwenda kupuliza kipenga kwa sheria ndio. Bismillah mchezo uweze kuanza. Popote pale ulipo karibu sana. Yupo nyumbani Tusker FC KCB na mimi. Eugene Asiki anaupisha. Steven Etiang nao anayo. Etiang! Ah! Nafasa utulivu kabisa. Nafasi nzuri. Alisinzia pale Eugene Asiki lakini anapoteza nafasi nzuri. Control ya kwanza nzuri yake Steven Etiang lakini akasahau. Edit atariza Mungai naipiga uzuri na kaa kwenye mikoba yake Rano Pundo. Nga pande zote mbili. Lipiga moja kwa moja. Herit Mungai atariza. Sigino kinaita nafasi. Panchu zuri nafasi tena. Kata atariza Mungai. Kapada kika za mwisho kabisa. Kisigino chake kapaito kishuka kwake David Odoyo. Piga kwanza uzuri. Piga pili lakini atariza Mungai. Herit alilala manuari pale kuweza kuokoa. Yeye na Faruk Shikalo ndo anakuwa mashujaa hapa kuweza kuhakikisha kwa sasa piga ndani nzuri kucheza na kero. Crispin Arambo anasema hapa ni mwendo tarumbeta tu, mwendo tarumbeta tu. Wameruka ruka we mwisho meja Robert Lion. Goli la kwanza akizalisha goli John Juguna lakini akacheza kwa kicho kwa uzuri Crispin Erambo. Amezalisha uzuri tu kona nzuri akachonga nguvu mpya John Juguna. Akaenda juu peke yake. Hakukuwa na pressure yote, hakuwa na shinikizo yote. Rudisho ndani na kichwa. Naweka uzuri. Jojo Gola! Control nzuri akitumia goti lakini shuti tumia gula dhabu nyavu zikakubali kweli kweli. Alipiga kumaliza kabisa. Hii ndio wanasema hii ni njuki. Na mwanzo akapiga grid ile na baada ya Wilson Otieno anasema imetamatikia hapo. Tumalizie hapo 90 na zile sita za ziada zimetamatika. Opondo anapata clean sheet yake ya pili katika mechi yake ya pili. Itakuwa anasema ndio niko katika njia sana. Wanakwenda kusalimiana pamoja na kupiga dua. Inatamatika kutoka hapa Machakos. Tusker FC magoli mawili KCB 0. Ni Tebekeza kupitika Ali Salim. Till next time. Goodbye.